Manara, kuna misingi ambayo yeye binafsi ameshaiweka katika hii sekta ya habari. Yaani kuna bridge yake ameitengeneza, ambayo kwenye kutembea hata maafisa habari wa sasa wengine wanatembea katika bridge ambayo yeye ameitengeneza. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye kufanya kazi na vijana wa sasa kukimbizana nao, mimi naona kabisa bado anaweza kufanya hivyo, na intensity ya kufanya hivyo anayo, mvuto wa kufanya hivyo anao, lakini pia hata ule uzoefu ambao aliokuwa nao pia ni sehemu ambayo inaweza kumpa mandate kubwa ya kuweza kufanya kitu kikubwa kwenye hiyo idara ambayo anakwenda kuitumikia, aidha ndani ya Dar es Salaam Africa au klabu yoyote ndani ya Tanzania hii. Sasa hivi tunakwenda, zamani tulikuwa tunakwenda tu kienyeji. Anthony Nugazi alikuwa tu yuko tu pale, watu tunauliza kila siku, kwa mujibu wa katiba ya Dar es Salaam Africa, Anthony Nugazi yuko pale kwa nafasi ipi, kwa katiba ipi? Lakini kwa sasa ukiangalia katiba ambayo imeboreshwa hivi karibuni, na Ali Magoma amekwenda mahakamani kwenda kulalamika, hiyo katiba sasa inaeleza vizuri kabisa. Ukiuliza kikatiba Jimmy Kindoki ana nafasi gani, inakueleza pale. Ukiuliza kikatiba Ali Shabani Kamwe ana nini, inakueleza katiba pale. Ukiuliza mkurugenzi wa mashindano kikatiba, inakueleza vyema kabisa. Rais wa klabu pia kadhalika, pia inakueleza kabisa. Mkurugenzi wa wanachama nao pia inakueleza. Kwa hiyo ni moja ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kuhusiana na Haji Manara kuhusishwa kwenda Singida Black Star ama kuhusishwa kupewa nafasi nyingine yoyote ile ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ni jambo tu la kusubiri, na sasa hivi tunazungumza fact sana. Kwa mfano kama nikimwangalia Ali Shabani Kamwe, nikimwangalia Ahmed Ali, nikimwangalia Hashim Ibwe, umeona the way wanavyokuwa wanazungumza, unaona kabisa kwamba ni mapinduzi makubwa, na alivyokuwa akizungumza wake na Haji Manara pamoja na Jerry Muro na waliotangulia wakina Tobias Kifaru na kadhalika, unaona kabisa kuna utofauti mkubwa ambao unazungumza. Kwa Haji Manara kwa sasa, kwa sababu ya ukongwe na uzoefu aliokuwa nao, lazima tu ataendana na upepo wa sasa, kwa uimara aliokuwa nao na ubora na mvuto aliokuwa nao Haji Manara kwa sasa, kuweza kumdampo kusema kwamba akae nje ya tasnia ya mpira, tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa sana. Mimi nitafurahi hata kama Yanga wanaweza kumpa kitengo cha kufanya kazi ndani ya mpira, kwa sababu Haji Manara amezaliwa kwenye familia ya mpira, anaupenda mpira na pia anauishi mpira na anaujua mpira. Akipewa idara yoyote au kazi yoyote ndani ya klabu ya Yanga kufanya, mimi nitafurahi mimi binafsi, kwa sababu ya familiarity aliyokuwa nayo katika football. Uhali gani mwana Steam TV? Uhali gani mwana Steam Sport? Karibu tena katika meza ya kisporti, tuje tuzungumze lugha moja ya michezo. Kubwa zaidi tunakwenda kumwangazia aliyekuwa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, Haji Manara, baada ya engineer Hersi Said kusema ya kwamba watamtafutia nafasi yote ambayo wataweza kuhudumu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini mtaani kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na Haji Sunday Manara. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na kaka Steven Mapunda tukichambua na kuchagiza kuhusiana na Haji Manara. Je, atatafutiwa nafasi ndani ya klabu ya Yanga, ama kama tetesi zinavyosemekana ya kuwa atakuwa msemaji wa Singida Black Stars? Huyo hapa Steven Mapunda, karibu. Asante. Hali yako? Mi namshukuru Mungu, nimefika siku ya leo nikiwa salama salimini. Na pia nimeweza kuingia ndani ya studio hizi za Steam TV nikiwa buheri wa afya kabisa. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli. Yeah, kabisa kabisa. Lakini pia naona nchi yetu inazidi kutaradad kabisa katika swala la soka. Tukiona maafisa habari vijana kabisa, Ali Kamwe, lakini Hashim Ibwe, lakini pia bila kumsahau Ahmed Ali. Kiachana masuala ya soka, lakini hata masuala ya dini pia wanashirikishwa vizuri. Yeah, ni kweli kabisa. Wamefanya vyema kabisa. Na kuhusiana na Haji Manara, kuna statement alitoa engineer kwamba baada ya kifungo chake Haji Manara kumalizika, na watu wengi tulitarajia kwamba Haji Manara atakuwa ni afisa habari wa Dar es Salaam Africans kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Lakini naona engineer amesema atamtafutia nafasi katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Lakini ukiachana na hilo, tani pia kumekuwa na tetesi, nadhani hata mwenyewe umezisikia, kuhusishwa na timu ya
Singida Black Stars. Mm. Unalisemeaje au unalizungumzaje hili swala? Je, Haji Manara amekuwa na quality hiyo ya kusemea timu kubwa mpaka akaseme vidogo kama Singida? Kwanza upande wa Haji Sande Manara ni moja ya wasemaji ambao wameweza kuishepu hii idara ya habari katika vilabu vyetu katika hali ya kuwa na mvuto wa hali ya juu. Haji Sande Manara ni mmoja ya watu ambao wameshepu hii idara kwa kiwango cha hali ya juu. Mimi nakumbuka kipindi ambacho wakina Ndimbo wanazisemea timu zao kipindi hicho, ambapo unaona kabisa kulikuwa hakuna mvuto mkubwa kama ulivyokuwa kwa sasa, ambapo vijana wenzetu wakina Ali kama wameingia pamoja na Ahmed Ali, lakini mvuto wa kwanza kabisa ulikuwa umeanzia enzi ya kina Jerry Muro pamoja na Haji Sande Manara. Vijana hawa ndio ambao walikuja kuleta mapinduzi katika idara hii ya usemaji katika vilabu. Wao walikuwa wanaenda mbali zaidi, walikuwa wanavisemea vilabu vyao, lakini pia walikuwa wanajiingeji pamoja na mashabiki katika kuleta hamasa ya kuweza kuleta hamasa kwenye mpira. Mfano ukiangalia kwa Haji Sande Manara ndio muasisi wa kusema kwa Mkapa hatoki mtu, na pia ukiangalia kwa upande wa Jerry Muro ndio miongoni mwa maafisa habari ambao walikuwa wakihamasisha watu kujaa uwanjani. Kama unakumbuka vizuri ule mwaka ambao Dar es Salaam kipindi kile kiongozi mwenyekiti wa Dar es Salaam Afrika alikuwa hayati Yusuf Manji, uwanjani watu walijaa kwelikweli. Ile ilikuwa ni enzi ya Jerry Muro, na ilikuwa Jerry Muro alikuwa na usemi wake akiwatania upande wa Simba Sports Club kuwa wa matopeni, kwamba wao walijiita kimataifa na wa matopeni ya wa mchangani. Wa mchangani ilikuwa matopeni ndio ilikuwa imeshika hatamu sana, wa matopeni wa matopeni sisi wa kimataifa. Lakini sasa hivi unaona hiyo imeshapita, haisemwi tena wa matopeni, haisemwi tena labda wa kimataifa. Kwa sasa unakuta huyu anamuita wana jina lao, anamuita sio Uto, huyu huko anamuita sio Kolo. Hivyo, lakini hii yote inahanikizwa na wasemaji. Kwa upande wa Haji Sande Manara kwenye hii tasnia ya habari ambayo sisi ndo idara yetu hii, Haji Sande Manara kaka yetu ametutangulia vizuri kabisa na ameweza kutufungulia njia na kuweza kutuongoza vyema kabisa. Lakini pia tukimwangalia Haji Sande Manara kama alivyosema, ni afisa habari ambaye ametupa chagizo kubwa sana sisi wanahabari. Na tukiangalia tangu alivyoanza kufanya kazi Simba, alikuwa na hamasa ya kujaza uwanja ambao Simba hakuwa na vitendo vya kufanya hivyo tangu huko nyuma. Lakini baada ya kufanya hamasa nyingi, tunaona uwanja ulijaa kweli kweli. Lakini pia baada ya kumaliza adhabu yake aliyofungiwa na TFF, alivyorudi tunaona alianikiza kweli kweli na uwanja ukajaa siku ya Yanga Day. Lakini pia huoni kama engineer Hersi Said angempata kitengo cha hamasa pale Dar es Salaam Young Africans ambao ungeweza kumsaidia zaidi kuliko kwenda kule Singida Big Stars, au kule kuna donge nono zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans? Unajua, kwa mfano alipokuwa amekuja pale Dar es Salaam Young Africa akitokea kwa watani wa jadi Simba Sports Club, alikuwa amekuja kuchukua nafasi ambayo mwanzoni ilikuwa inashikwa na Antonio Nuguez. Ambaye Antonio Nuguez kipindi ambacho akiwa kama mhamasishaji ndani ya Dar es Salaam Young Africa, kitengo cha habari kilikuwa kikiongozwa na Hassan Bumbuli, ambaye Hassan Bumbuli alikuja kuchukua nafasi ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa Dismas Ten, ambao hao ukiangalia kitaaluma kabisa na kwa vigezo walikuwa wanaweza kufiti katika yale maeneo. Kwa hiyo hata Haji Sande Manara wakati anakuja pale alimkuta Hassan Bumbuli akiwa yupo katika idara hilo ya habari akiwa kama afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo alikuwa amekaa kama sehemu ya uhamasishaji. Lakini katika harakati zake za kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africa akakutana na lile rungu la kwamba sasa inabidi aweze kufungiwa. Wakati anafungiwa pale na Hassan Bumbuli alikuwa anaelekea mwishoni na mkataba wake ulikuwa unaelekea kuisha kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Hassan Bumbuli anahitimisha nafasi yake ile ya kuweza kuitumikia Yanga, ndipo inaanza kutafuta nani anaweza akakava katika hii nafasi kwa vigezo ambavyo vinakubalika na FIFA, vinakubalika na CAF, lakini pia kitaaluma pia anaweza akakaa katika hii nafasi sawasawia kabisa. Wengi walionekana kuwa interest na ile nafasi, lakini baadaye Ali Shabani Kamwe anafanikiwa kuweza kukaa katika ile idara kwa vigezo ambavyo taasisi kama taasisi wameweza kuona kwamba
Ali Shabani Kamwe anaweza kukava vizuri zaidi, ambapo Ali Shabani Kamwe alimeweza kuitumikia Dar es Salaam Africa kwa mkataba wake wa miaka miwili ambayo ameitumikia Dar es Salaam Africa. Tumeona makubwa ambayo ameweza kuyafanya ndani ya Dar es Salaam Africa, mbali ya hamasa ambayo inafanyika kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa Dar es Salaam Africa, lakini pia tunaona kabisa mafanikio ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africa. Ameikuta ikiwa na ubingwa mkononi, lakini baadaye ndani ya miaka yake miwili Yanga inaweza kucontain kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, kutimiza mara tatu mfululizo wa NBC Premier League, CRDB Federation Cup, lakini pia kufanya vyema kimataifa, kuingia fainali shirikisho, kufika robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Kwa mafanikio kama haya uwezi tu kupongeza moja kwa moja benchi la ufundi, labda wachezaji pamoja na uongozi. Na unapotaja uongozi, maana yake unataja idara zote ikiwemo idara ya habari ambayo inaongozwa na Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo performance yake imekuwa njema kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi katika hiyo nafasi ambayo anaifanya. Lakini hapo uliponiambia kwamba na kuniuliza kwa nini asingeweza kupewa tu hata idara ya uhamasishaji ambayo hapo mwanzo alikuwa anaifanya. Rais wa Dar es Salaam Africa alipokuwa ameeleza mbele ya chombo cha habari kuwa Haji Manara yeye ni mwanachama halali wa Dar es Salaam Africa, na pia uongozi unafikiria nafasi ya kuweza kumpa ili aweze kuitumikia Dar es Salaam Africa, mpaka leo hii haijatoka statement kwamba amepewa nafasi ipi ya kuweza kuitumikia. Huenda sisi tukawa tunasema kwamba kwa nini asingepewa, kwamba kumbe Dar es Salaam Africa wenyewe wameshafikiria kumpa hiyo nafasi au fikiria kuweza kumpa nafasi nyingine. Kwa mfano, ukiangalia ndani ya Dar es Salaam Africa kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo zamani vilikuwa vinakwenda katika management nyingine, lakini sasa hivi unaona kabisa kila kitu kinakwenda katika idara husika. Kwa mfano, kama kuna huyu rafiki yangu Jimmy Kindoki, kwa sasa yeye amekuwa sehemu ambayo tunamuita kama mwenezi wa timu. Amekuwa ni sehemu ya kuhamasisha watu kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, kuweza kujiunga katika uwanachama, kuandikisha watu, kutoa kadi za uwanachama, umeona, ambapo hiyo ukiangalia ni sehemu ya uhamasishaji. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja mwanzoni ilikuwa ni idara ambayo inafanya tu kama sehemu ya idara ya habari, lakini kwa sasa imekuwa ni sehemu ambayo inajitegemea yenyewe, lakini ikiwa inashirikiana kwa karibu zaidi na idara ya habari. Kwa hiyo tunaona maeneo mengi kabisa yanaweza kuboreshwa na kuweza kuonyeshwa kwamba sasa hivi tunakwenda, zamani tulikuwa tunakwenda tu kienyeji. Antony Nugazi alikuwa tu yuko tu pale, watu tunauliza kila siku, kwa mujibu wa katiba ya Dar es Salaam Africa, Antony Nugazi yuko pale kwa nafasi ipi, kwa katiba ipi? Lakini kwa sasa ukiangalia katiba ambayo imeboreshwa hivi karibuni, na Ali Magoma amekwenda mahakamani kwenda kulalamika, hiyo katiba sasa inaeleza vizuri kabisa. Ukiuliza kikatiba Jimmy Kindoki ana nafasi gani, inakueleza pale. Ukiuliza kikatiba Ali Shabani Kamwe ana nini, inakueleza katiba pale. Ukiuliza mkurugenzi wa mashindano kikatiba, inakueleza vyema kabisa. Rais wa klabu pia kadhalika, pia inakueleza kabisa. Mkurugenzi wa wanachama nao pia inakueleza. Kwa hiyo ni moja ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kuhusiana na Haji Manara kuhusishwa kwenda Singida Black Star ama kuhusishwa kupewa nafasi nyingine yoyote ile ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ni jambo tu la kusubiri na muda utatuambia. Kwa experience yako, naona kwamba Haji Sandi Manara akipata nafasi Singida Black Stars ataweza kukimbizana na upepo wa hawa vijana ambao wanaenda nao kwa hivi sasa? Why not? Why not? Vijana wako moto. Manara kuna misingi ambayo yeye binafsi ameshaiweka katika hii sekta ya habari. Yaani kuna bridge yake ameitengeneza ambayo kwenye kutembea, hata maafisa habari wa sasa wengine wanatembea katika bridge ambayo yeye ameitengeneza. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye kufanya kazi na vijana wa sasa kukimbizana nao, mimi naona kabisa bado anaweza kufanya hivyo, na intensity ya kufanya hivyo anayo, mvuto wa kufanya hivyo wanao, lakini pia hata ule uzoefu ambao alikuwa nao pia ni sehemu ambayo inaweza kumpa mandate kubwa ya kuweza kufanya kitu kikubwa kwenye hiyo idara ambayo anakwenda kuitumikia, aidha ndani ya Dar es Salaam Africa au klabu yoyote ndani ya Tanzania hii. Lakini uone kama vijana watamkera sana. Kwa Haji Manara ndio bingwa wa kukera. Hivi unakumbuka kipindi akiwa
Simba Sports Club alikuwa na ile tabia yake akiwa anatambulisha, kuna sehemu anasema nawakera kidogo, jamani nawakera, nataka niwaudhi, jamani mimi kuudhi ndo tabia yangu, nataka niwaudhi, nawakera. Ni sawa. Kwa hiyo Haji Manara kukera ni hilo kwake ni jambo la kawaida kabisa. Kukera kukera yeye anaweza. Kwa hiyo hata akiwa kule akisema kwamba wanamkera wanafanya, kwa Haji Manara kwake sio jambo jipya hilo. Lakini naona kwamba vijana kwa sasa hivi zile wanapokuwa wanaongea wanataniana na Haji Manara, kama naona umri nao umesogea kidogo, huoni kwamba anaweza akapanic maybe ikapelekea kufungiwa tena au? Kwa sababu ujue Haji Manara watu wanamchukulia hivi karibuni tu wamemwona, lakini mimi binafsi mimi nasoma na ninasoma, sio nasoma katika level za juu, nasoma madarasa ya chini kabisa, yani shule ya msingi. Haji Manara mimi namsikia anatangaza Radio Uhuru. Kwa hiyo kwenye swala zima la kushika mike, Haji Manara sio wajana wala sio wajuzi. Yaani kwenye mike Haji Manara ni mzoefu mkubwa. Kwa hiyo wanasema Waswahili kwamba ukimuona nyani mzee, basi ujue amekwepa mishale mingi. Kwa kukwepa mishale mingi kwa Haji Manara, siamini kabisa kwamba inaweza ikawa sababu ya wewe kuja kusanda, kwa sababu ya kufanya vyema kwa vijana wa sasa. Vijana wa sasa wanafanya vizuri, well and good. Ya, na ni vizuri kabisa, wanafanya vyema na wanafanya vizuri kabisa. Lakini hiyo haiwezi kuondoa uimara na ubora aliokuwa nao Haji Sande Manara. Kwa mantiki hiyo bwana Steven Mapunda, tunaenda kupata testi ama raza tamu zaidi ya sukari ndani na nje ya kiwanja, kama ikifanikiwa kwenda Singida Black Stars. Ya, mimi naona ni wastage of material. Sababu kwa uimara aliyokuwa nao na ubora na mvuto aliyokuwa nao Haji Manara, kwa sasa kuweza kumdump kusema kwamba akae nje ya tasnia ya mpira, tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa sana. Mimi nitafurahi hata kama Yanga wanaweza kumpa kitengo cha kufanya kazi ndani ya mpira, kwa sababu Haji Manara amezaliwa kwenye familia ya mpira, anaupenda mpira na pia anauishi mpira na anaujua mpira. Akipewa idara yoyote au kazi yoyote na klabu ya Yanga kufanya, mimi nitafurahi mimi binafsi, kwa sababu ya familiarity aliyokuwa nayo katika football, lakini pia uzoefu aliokuwa nao kwenye football na pia ile exposure kubwa aliyotengeneza ndani ya football. Lakini pia hata kama akipata nje ya Dar es Salaam Young Africans, akienda Singida Black Star kama inavyosemwa huko, pia mimi naona kabisa itakwenda kuwa ni njema zaidi, kwa sababu yeye ni mwanachama wa Yanga, yes, kwa sababu pia yupo mtu ambaye yupo kabisa katika bodi kabisa ya Yanga, ya bodi ya wadhamini kama sikosei, mfano kama Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, yupo katika kabisa, yupo mwanachama wa Yanga kindaki kabisa, lakini yeye ndio mmiliki wa Singida Black Star. Ina maana kwamba hata Haji Sande Manara anaweza kuwa mwanachama wa Yanga lakini pia akafanya kazi kwenye klabu nyingine. Hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Lakini kwa mantiki yako, kama ulivyosema, Haji Sande Manara ni shabiki lialia kindaki kabisa wa Dar es Salaam Yanga fans, je, uone kama akifika akiwa msemaji wa Singida Black Stars, huoni kwamba itapunguza test ya zile yanavyozungumza kuisemea vibaya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Unajua sasa hivi hizi idara za habari zinabadilika sana, kutoka katika ile kuzungumza oya oya na sasa kuzungumza fact. Sasa hivi tunazungumza fact sana. Kwa mfano kama nikimwangalia Ali Shabani Kamwe, nikimwangalia Ahmed Ali, nikimwangalia Hashim Ibwe, umeona the way wanavyokuwa wanazungumza, unaona kabisa kwamba ni mapinduzi makubwa na alivyokuwa akizungumza wake na Haji Manara pamoja na Jerry Muro na waliotangulia wakina Tobias Kifaru na kadhalika. Unaona kabisa kuna utofauti mkubwa ambao unazungumza. Kwa Haji Manara kwa sasa, kwa sababu ya ukongwe na uzoefu aliokuwa nao, lazima tu ataendana na upepo wa sasa. Lazima atabadilika kuendana na hali iliyopo sasa, na pia anaweza akajishape kuingia katika hii iliyopo ya sasa hivi. Kwa sababu ukimwangalia Haji Manara kipindi anazungumzia Simba na Jerry Muro anaizungumzia Dar es Salaam Young Africa, Jerry Muro alikuwa akitoka na maneno ya shombo sana, lakini Haji Manara naye pia hakuwa anampoa, naye pia alikuwa anatoka na maneno ya shombo zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye Haji Manara ni kama maji, yani ukimweka kwenye sufuria atafuata shape ya sufuria, ukimweka kwenye ndoo atafuata shape ya ndoo. Ukimweka kwenye rangi nyekundu maji utasema haya na rangi nyekundu. Ukimweka rangi ya njano utasema haya na rangi ya njano. Kwa mimi naamini kabisa kwamba hata akiwa kule Singida Black Star atafanya kazi in professionalism. Hatufanya kazi kama oya oya.
atakapokuwa anazungumzia atazungumzia kitu ambacho kipo fact. Kwa mfano kama hivi katikati hapa tuliona msemaji yule wa Vitalo alipokuwa amekuja kuzungumzia mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, the way alivyokuwa anazungumza, ile level ambayo anazungumzia yule msemaji wa Vitalo, level ile kwa timu za Tanzania, wasemaji wa Tanzania, level ambazo wamezipita miaka mitano miaka sita iliyopita. Uwezi kukuta msemaji wa Tanzania akazungumza kwa staili ile ambayo alikuwa anazungumza yeye. Yaani uzungumzaji ule, hakuna mzungumzaji ambaye wa Tanzania ambaye anaweza akazungumza mpe. Na kama akitokea anazungumza kama vile, basi huyo ni mtu ambaye ndo anaanza. Yaani huyo alikuwa anaangalia wakina Ajimana walivyokuwa wanazungumza enzi za hizo wakina Jelimulo, na sasa hivi sasa ndo anataka aanze kuwa kama wao. Lakini vitu vimebadilika zaidi. Kwao kama tunaona kabisa msemaji wa Vitalo amekwenda ile kwetu sisi nasema kwamba amekwenda kizamani. Haji Manara hawezi kwenda kizamani. Na hata hivi karibuni kuonesha kwamba Haji Manara amekomaa kwa kweli, alipokuwa amemuita katika ofisi yake, alimuelezaje? Akamwambia kwamba ukiwa unazungumza usizungumze hivyo. Usiapie tena, na akampa zawadi ya suti. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kwa jinsi gani Haji Manara anajiona kwamba yeye tayari yupo kwenye daraja fulani ambalo yeye anaweza akajishepu kwa namna yote. Wewe mfuate kwa namna yote ile. Ukienda maneno ya busara atakupa busara. Kwa sababu yeye pia ni mwalimu wa madrasa huyo. Kwa hata elimu ya dini anaijua vizuri. Yaani ukiingia kidini mtapambana kidini. Kishari. Ukiingia kishari yule mtoto wa Kiswahili akwambia udugu mara. Achulile kachora. Achulile kachora. Kwa hiyo Haji Manara mimi naona kabisa kumweka nje ya industry ya mpira kwa sasa ni wastage of material. Anatakiwa aendelee kubaki kwenye industry ya mpira, aidha itumikie klabu yake ya Dar es Salaam Africa au atumikie klabu nyingine yoyote. Basi hivyo ndio Steven Mapunda akihitimisha kwa kusema kumweka Haji Manara nje ya uwanja, basi hiyo ni wastage of material. Lakini pia akaanikiza kwamba kama alivyo Haji Manara mwenyewe alivyosema, achilie kachora udugu umara, kwamba Haji Manara anazeeka na utamu wake kama mua. Popote anapomweka basi anafanya kazi. Basi hatuna la ziada mpaka hivi sasa. Ulikuwa nami Fadi Abdalla Chotara Tanga na Dar es Salaam, lakini nilishikiana vizuri kabisa na Steven Mapunda. Nyuma ya kamera ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.